mzee wa kitendawili, nimesikia jana alikuwa anaongea sijui about the USA ambassador. You know, USA ambassador, ni ambassador amechaguliwa na nchi yake na unataka kumgozesha. Huyu mzee wa kitendawili mimi nataka nimwambie hivi. Hii uchaguzi tulimshinda. Aende nyumbani atulie aachane na mambo yaliyoisha 2022. Sasa tuko 2023, uchaguzi nyingine ni ile ya 2027. Na hiyo asipojipanga bado anaenda nyumbani. Sasa nimesikia anasema ati huyo ambassador anaingilia uchaguzi ya Kenya. Ambassador huyu ni mtu amechaguliwa na nchi yake, ni mtu ako na akili yake, anatumia akili yake vizuri. Anajua chenye anasema na anajua chenye anafanya. Sasa mzee akitendawili mimi nataka nimwambie hivi. You are just an ordinary person. Just an ordinary person, hata uwezi ukadeploy subchief. Uwezi hata ukatoa subchief kuweza count sublocation upeleke kwa hiyo sublocation nyingine. Na hii maneno umeanza, you know, we are watching you as a nation. We are watching you mzee. Si yetu tunakuogopa. We are watching you. We are recording your words. We are taking them to account and we want to tell you mzee, sisi si Uhuru Kenyatta. Uliingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta ukaharibu. Sasa hii unaanza kutufanyia maandamano. Umeona maandamano haikuweki kwa serikali? Umechoka na maandamano? Sasa umeanza kuingilia mambo ya embassy ya USA kuja Kenya. Unajua hiyo USA ndio inasaidia Kenya sana. Hiyo USA yenye unaingililia ndio inasaidia hii Kenya yetu. Maendeleo ya USA, they have invested billions here in Kenya. They have invested billions. Alafu sasa wewe unataka kuharibu. You know I'm a truthful man, na mimi wewe mzee acha nikuambie. Lazima nikuambie ukweli. Pumzika, nenda nyumbani, tulikushinda uchaguzi. Ngoja hiyo uchaguzi nyingine ya 2027 pia tukushinde, uende nyumbani. Maneno yako ishe, uende ukaritae. Hatutaki story ya kuja kuharibu serikali yetu. Hii serikali hata tukupe nusu mkate, hata ufanye nini mzee akitandawili, mimi nataka nikuambie hakuna mahali utaingia. Hakuna, there is no position for you. There is no position for you. That is what you have to know. There is no position for you in this government and we will stand firm to see you going home. We said we will take you home on the 9th of August. Tukakushinda asubuhi na mapema. Wakenya walitoka wapiga kura wewe kukupeleka nyumbani, lakini mzee akitandawili kwa sababu hutaki kuona maneno uko hapa bado unatuzumbua sisi, uwache tubange serikali. Umeanza kuingilia mambo sijui, unaanza kusema finance bill iko na shida. Hiyo finance bill tuliingia chini mimi na rais, tukapanga mikakati ambayo itasaidia Wakenya wetu, ambayo itapeleka taifa letu mbele. Mimi nataka niwaambie hivi mzee akitandawili, mimi utaniletea na mambo ya Kenya, uwache kuingilia sana. Sisi tunajua chenye tunafanya, tulichaguliwa na Wakenya kufanya maendeleo ya Wakenya.